Mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni ndani ya Mkenya Marekani kama kawaida. Nilikuwa nimesahau kuweka hiyo nini. Now niko maeneo ya Kent ndani ya duka moja ambayo inajulikana. So twendeni tu shop vitu tu chache hivi za kupika. Twende tu shop vitu chache za kupika. Alafu tuone inakuwa aje. Tuone ina maisha hapa Amerika inakuanga how much. Haya, wacha tuingie. So tunataka tuangalie vitu za kukula. By the way, nilikuwa nimeanza kushop. Hope mtu hajachukua. Vitu zangu ziko, wacha kwanza nichukue. Vitu zangu ndio hizi hapa. Actually hakuna mtu ameziguza. So zipo site. Nimenunua, wacha nionyeshe bei. Nimenunua kitunguu. Hizi nataka mniambie zinaitwaje hizi by the way. Kwenye comment section, tuende kwenye comment section. Mniambie hizi zinaitwa nini? Wale wajuaji wa mjini niambieni hizi zajulikana kama nini jameni. Nataka tuone maisha ya Amerika. Alafu leo for the first time nimepata zile minji original. Nimepata minji original, napatanga zile chepe chepe za huku. Alafu kuna nyanya. Wacha tuendelee kushop tuoneone. Tutaanza kuangalia vitu. Vitu ni how much. So nimenunua vitunguu. Vitunguu ziko hapa. By the way kuna type mbili. Kuna organic na zenye si organic. Watu wanasemanga Amerika hakuna organic food. Vitunguu unakuja, hizi ni vitunguu ya. Ukiona zenye ziko yellow ujue si organic. Organic ziko na green. Haya, nataka kununua dania. Dania, sorry, kamera itakuwa inatingika. Nataka kutafuta dania. Dania kwa kizungu inaitwa nini? Dania kwa kizungu inaitwa nini? Tafadhali niambieni. Inaitwa cilantro. Cilantro. Na hizi zinakuanga type mingi baadhi. Hii kuna Italy, hii ni parsley. Mimi nataka kutafuta dania. Mimi lazima ninusie ndio. Haya, sasa tumeweka dania yetu mule ndani. Ukitaka kabeji pia zipo. Kabeji na unaangalia pale unapata ni almost $1. Cabbage ni almost $1. Kuna hizi, hii ni gani? Cabbage Savoy. I'm telling you, hizi ma type kuna nepa. Different types. So na hizi vitunguu tulikuwa tunapanda hizi vitunguu by the way nikigrow up. Alafu hizi vitu zimetengenezwa smart kwa sababu ziko na kitu ya kunyunyizia maji. Ninyunyizie maji kama hii. To stuff. Ukikaa hapo utaona zikinyunyizia maji. Very nice. So nataka to move tuende tuone vitu 1 2. Hizo ni ndizi. Ndizi ni 75 cents. Hizi ni tunda gani bana jameni bana? Hizi si star fruits. Haya. Nani anakulanga hizi? Yellow dragon. Hizi zilikuwa zina test aje? Simu niambieni jameni. Haya. Taka ngwashe. Ngwashe zipo hapa pia. Sweet potatoes. Haya. Acha tuende tutembee. Taka tu shop vitu kadhaa hapa hivi kiasi. Apples $3, $4. So, hapa ndio mnataka kuona hapa avocados. 3 for $5. 3 for $5. My friend. Hali ni kama hiyo. 3 for $5. So, niseme huwa zinakanjana hivyo. Tunatembea. I think what else do I need? Na need kanyama hivi. So tuende huku pande nyingine na bado ni msimu ya Valentino. So nataka kuget
vitu kadhaa hapa hivi. Mambo ni mengi bana. Unajua wanaume, uzuri wa wanaume wakitumu kitu wanakujenga that thing specific. Wananga mambo sijui ya hapana. Wanakujenga ile kitu walitumwa. Kama nimeona hizi ma mixed vegetables, I think nataka hizi mixed vegetables. Yep. Hizi nataka hizi mixed vegetables. Very nice. Hizo zijaandikwa bei, tutajua ni sijaona bei yake, probably sijaona bei ya hizo. Nataka hizo mixed vegetables. What else? Wapi ile iko na broccoli? Yaani polepole, unajua wanaume wajuangi vitu pale ziko, wanaangalianga mwendo wa taratibu. Sasa ndio utajua tofauti ya organic. Unaona hizi peas, hizi ni organic. Hizi ni organic hizi, Sasa utaona zingine ziko hapa hivi. Unaona sasa hii style petit zenye unaonja unasikia ziko na sukari hivi. Ya, kuna hiyo style tena. Haya. Acha tuende tutembee. Twende tutembee. Nataka kutafuta kanyama. Twende tuangalie nyama. Sio tembezi supermarket yote. Of course mnajua vitu huwa zinakuwa namna gani. So nataka niangalie nyama hapa hivi. Alafu nitakuwa nimemaliza shughuli yangu. Na ukitaka machakula zimepikwa hapa ni kwenda tu kuweka kwa microwave. Kama hiyo steak ni $4. Lakini sisi tunapenda kujipikia. Nataka tupike kitu, usikie kitu inanuka. Lazima upike usikie kitu inanuka bana. Ndio tukaangalie. Lakini wacha niangalie. Okay. Tuende mbele. Tutembee na Yesu mbele kwa mbele. Tuangalie zile nyama. Nafikiri pa nyama sasa ni hapa. Habaishi. Enendeni kumpenda na kumtumikia Bwana. Haya, kwa sasa mahali pa nyama sasa ndio lazima unaangalia sasa, unaona nyama zinakuanga expensive, lakini si vile. Ukitaka unaweza enda kwa butchery. Mimi niko mzembe sana wa kwenda kwenye butchery. Cause mimi sinanga ati ile taste nitajua yenye imetoka fresh, but za Fred Meyer zinakuanga fresh sana. Hizi huwa fresh kabisa. So mimi natakanga hizi lean meat. Probably nitachukua 2 za kupika twice. Hii unaweza imeshakatakatwa, ni unaweza wekea pilau ama upike na kaugali, kaukwange. Na ni tumwangalia tumeona ni $8. So tusonge mbele. I think that's all I need for now. That's all I probably need for now. Yeah. I think tunaweza enda moja kwa moja. Twende tuzipigishe hesabu tuone ni how much. Nimenunua vitu chache. Twende tuzipigishe hesabu tuone ni how much. Yeah. By the way, state zingine vile tunaonanga mambo ya healthcare ikiwa juu, state zingine naonanga wakifanya job ya supermarket na job za
za gas station, pale tulikuwa naita petrol station. Nanasi ni how much by the way? Nimekabla kukula hii kitu sana. Oh, nanasi ni only $3. Okay. Ukitaka kujua watu wajuangi hizi mabei. Unaona hii yenye imeandikwa hapa juu? Kwanza dola imepunguka sana. Ni 140 saa hii. Watu wajuangi hizi hesabu ni nini? Hizi cents. Tunajuanga tu $3. Kuna msee alisema tukiweza changa hizo macoins zenye tunatupanga zinaweza saidia watu sana, because at the end of the day watu wapendi kudeal na coins. Wanapenda tu kupiga hesabu ya dola kama tumekafunga. So, tunaenda sasa kupiga bei. Kijana kule. Hapa tunaendanga kwa self check. So, oh, sorry. Oh, wow. There's a huge line hapa. This is quick. Kuna line moja mrefu hapa sana. So, inabidi nikae nyuma ya line. Mkuluru mrefu. Sasa nimebuy vitu kadhaa hapa hivi. Tutaona zitakuwa how much total. Si vitu mob sana. Haya, twende kazi. Tomatoes, tunaangalia pale. Naangalia tomatoes na picha, Tomatoes ni gani hapa? Ni hizi. Okay. 42, alafu kitunguu hizi of course si ni bwana. Hizo si organic bwana. Inaitwa onions. Onions ni gani? Jumbo sweet, what not. I think ni hizo. Okay. So total imekuja $46 ya hizi vitu tu chache hizi. Hebu imagine vitu tu chache hivi $46. Haya, wacha tulipe. Unakumbuka hii walisema ikiintroduce kwa Kenya mkaanza kuteka kununua bag. Hapa mimi sitaki kununua bag. Tumemaliza hiyo shughuli. So mimi ndabebeanga tu zangu hapo. Tutakuwa tumeondoka hapo. Oh. Safi. So umeona total inakuwa how much? Next time tutawapeleka kwa sasa ma electronics, ma TV, manini, mapochopocho zote hapa muone. Maua $7, unaona ziko za $7 hapo, kuna za 25, kuna za 50. So at least umeona maisha ya kupika America inaweza cost how much. Unaona hizo vitu zote? So nimemaliza hiyo shughuli. Acha tuone hali inakuwa aje. So kuna baridi moja hatari sana by the way. So watu wazembe kama sisi huwa hatununui tunazibeba hivyo, tuziweki kwenye begi, unaziweka tu hivyo kwa ujumla, alafu unakuja unaziweka kwa gari kimangoto
Unaziweka kwa gari kimangoto. Okay. So zinaingianga kwa gari hivyo bila kuwekwa kwa karatasi yoyote. I think nitakuwa na nini? Nitakuwa na beba bag ya kuweka hizi mavitu. Okay. Okay. Haya, kibaridi kimezidi bwana we. So wacha tuwawekee hiyo nini yao pale. Alafu kwa tumemaliza hesabu. Okay. Sawa, wakurugenzi wapendwa. Tuonane inshallah. Baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Tumemaliza hiyo show. Subscribe, like and share. Last time nilirecord nikapata kumbe hii mic ilikuwa on bana. Nilikuwa mute. Sikuwa najua. Tumerecord video kumbe tukajua tujui. But thank you for watching. Keep subscribing, liking and sharing. Ama vipi? Haya, tuonane baadaye.